Moyo wa kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunakuwa kwenye robo ya 4 inayokuwa na kichwa kinachosema la mission de Dieu, ma mission. Utume wa Mungu, utume wangu. Leo ni juma ya 8 inayokuwa na kichwa kinachosema la mission auprès des nécessiteux. Utume kwa wenye uhitaji. Verset à mémoriser, Matthieu 25:40, il est écrit: Et le roi leur répondant, je vous le dis en vérité, toutes les fois que vous avez fait ces choses à l'un de ceux plus petits de mes frères, c'est à moi que vous les avez faites. Mathayo 25:4. Na mfalme akajibu akiwaambia, Amin, nawaambia kadiri mlivyomtendea mmoja wa huo ndugu zangu walio wadogo, mlimtendea mimi. Sasa swali, comment, changamoto, tunaweza kufanyaje? Swali, comment, changamoto usikose kutuandikia kwenye comment yetu ya YouTube na kutuandikia kwenye namba hii ya WhatsApp ambayo unaipata hapa. Hivi ndugu yangu, usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya utume. Rafiki yangu, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na hongera kwa wote ambao wanaendelea kutuandikia kwenye YouTube na wale wanaoendelea kutuandikia kwenye WhatsApp. Pastor Brave Balume Andipa toka DRC Bukavu, asante kwa yote ambayo tumezungumza kwenye WhatsApp kuhusu lesoni. Mungu akubariki, endelea kusambazia wengine. Mungu akubariki. Leo tunakukaribisha ndugu yangu kwenye somo la leo ambalo linakuwa na kichwa kinachosema la méthode de Christ seul. La méthode de Christ seul. Tunaweza kusema mbinu ya Kristo pekee, mbinu ya Kristo pekee. Usomi wetu wa leo utakuwa kwenye Injili ya Yesu Kristo jinsi ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana sura yake ya 5 mstari wa 1 hadi wa 9. Hapo tunapata kisa kia mtu ambaye alikuwa paralytic, alikuwa ameteseka kwa muda mrefu, karibia zaidi ya miaka 13 sijui na 8 hivi. Alikuwa hana mtu ambaye angalimsukuma kwenye hiyo kisima, pisini hiyo ya Bethsaida, ili kwamba apate uponyaji. Kila mara wakati malaika alikuwa anakuja, kulikuwa mtu ambaye alikuwa anaingia hapo kabla yake. Hivi akakosa nini la kufanya ili apate uponyaji. Yesu siku moja akaja, akafika pale mahali walipo. Kulikuwepo viwete, vilema na watu wa kupooza, watu wa magonjwa ya kila aina. Yesu akafika mahali walipo. Na hakika akamuuliza, wewe unataka nikuponye? Akasema ndio, sina mtu wa kunipeleka, na Yesu akamponya. Usomi wetu wa pili ni Marko 1:23 hadi 28. Hapo Yesu alipofika pale akamwona mtu ambaye alikuwa na pepo, akamwambia, wewe. Huyo pepo akasema, kuna nini kati yangu na wewe? Yesu akamkemea na huyo mtu akapona, akapata uponyaji na akajikuta vizuri sana, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye mahitaji. Maana mahitaji yake ilipomalizika akajikuta vizuri. Kwa hiyo leo tunajifunza mbinu ya Yesu Kristo. Alikuwa anafanya nini kwa ajili ya kusaidia wale waliokuwa wenye mahitaji? Dada White anatoa jibu kwenye kile kitabu cha huduma ya uponyaji, Ministère de la Guérison, page 94, inasema la méthode du Christ pour sauver les âmes est la seule qui réussit. Il se mêlait aux hommes pour leur faire du bien, leur témoignant sa sympathie, le soulageant et gagnant leur confiance. Puis il leur disait, suivez-moi. Hapo katika nukuu hii tunaona njia 5 ambazo Yesu alikuwa anazifanya hata kwenye visa ambavyo tumevisoma. Mbinu ya kwanza ambayo Yesu alikuwa anaifuata ilikuwa kwamba alikuwa anachangamana na wanadamu kama mtu anayewatakia mema. Yesu alikuwa na jimele, alikuwa anachangamana na wanadamu. Anafika mahali walipo wale wenye pepo, ama anafika pale mahali walipo wale wenye kupooza, wenye viwete, viziwi, vipofu. Alikuwa anafika mahali walipo, wanamzunguka, wanakuwa wengi. Ni mmoja wapo wa njia. Tuwakaribie wenye mahitaji, tufike mahali walipo, tuwatazame, tuone nini kinawasumbua. Jambo la pili, alionyesha huruma yake kwao. Anapofika mahali walipo, anawaonea huruma. Ni lazima tu watu wa huruma, tukiona tuwakaribie wale wanaokuwa kwenye mahitaji na tuwaonee huruma. Jambo la tatu, Yesu aliwahudumia mahitaji yao. Ni pale alipokamwambia ule paralytic, aseme, je, unataka hakika upone? Hivi tuwafikie watu wenye mahitaji na tuangalie nini la muhimu kwa ajili yao, tuwatendee. Alikuwa anawahudumia mahitaji yao. Jambo la 4, akawapata imani yao, ila gagner leur confiance.
Ni kusema unapokaribia mtu, unachangamana na yeye, unamuonea huruma, unamsaidia, papo hapo utakuwa unaganyia confiance yake. Atakuwa amekusadiki, atakuwa amekutumainia, na baadaye unasema kama Yesu. Jambo la 5, sema kisha unifuate. Unamfanya kuwa mitume. Huyo mtu hata kataa, ataamini kwa urahisi wowote, kwa sababu utakuwa umemtendea mema, na ile mema itamsukuma kufuata yote utakayoyasema, kwa sababu atakuwa amekutumainia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, na hatakataa kufuata kile ambacho umekisema. Kwenye somo la leo tumejifunza tu mbinu za Yesu Kristo, na tumeona kwamba ndio njia ya pekee kwa ajili ya utume. Nani pamoja nami msikilizaji, mtazamaji, anaamini na anaamua toka moyoni kuanza kufanya kama Yesu Kristo, kufuata mbinu hizi za Yesu Kristo? Hivi ikiwa hiyo ndio kusudi lako la kufanya kama Yesu Kristo, kuwakaribia wale wanaokuwa kwenye mahitaji, hivi tuende kwenye maombi. Asante Yesu kwa neema yako. Unaendelea kutufunza siku baada ya siku jinsi gani ya kuwafikia wale wanaokuwa kwenye mahitaji. Tusaidie pamoja na mtazamaji na msikilizaji, tumeamua toka moyoni kufuata mbinu zako. Tupatie neema ya kuyatendesha, ili kwamba tulete mioyo mingi kwako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki. Usikose kusubscribe, like na kushare kwa watu wengine. Utakuwa umefanya utume. Mungu akubariki.